singular honor and duty kukaribisha our prime cabinet. Tupige makofi wote wakati anakuja. Anaitwa Musalia Mudavadi, aka Earthquake. Semeni Earthquake. Karibu sana, Your Excellency. Elgeyo Marakwet, hoye. Wa mambo ya kusimamia mambo ya climate change katika bara la Afrika, na ametoa mwelekeo ambao sasa ndio unapeana njia kwa African continent kwa mambo ya mazingira. Kwa hivyo tumpatie hiyo heshima na tumpatie nafasi azidi kulinda mazingira, sio tu hapa Kenya, lakini kutoa mwelekeo katika bara la Afrika. Jambo langu la tatu, alafu ni mwalike naibu wa rais, ni kwamba sisi tuko hapa kwa sababu kupitia kwa njia ya katiba, kupitia kwa njia ya demokrasia, wa Kenya walichagua Mheshimiwa William Samoei Ruto kuongoza taifa hili. Na katiba ina kanuni zake. Na hizo kanuni ni kwamba wananchi ndio wanatoa uamuzi kupitia kwa kupiga kura baada ya mihula wa miaka mitano. Kwa hivyo sisi tuko hapa kusema kwamba Wakenya wote waheshimu katiba na waheshimu kwamba serikali iliyoko ni serikali ya William Samoei Ruto. Jambo ambalo tunataka tuhimize ni kwamba ikiwa tunataka tujenge taifa letu sisi wote, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, ni lazima tuwe na nidhamu, ni lazima tuwe disciplined na tuheshimu sheria, kwa sababu hiyo ndio itakuwa msingi wa maana kabisa kwa Wakenya wote leo na kesho kutwa. Na kuna mambo mengi sana rais mwenyewe atataja na amekuwa akitaja kuhusu kurejesha uchumi kwa reli sawa sawa. Kwa sababu alipochukua ushukani kuna shimo kubwa sana ya madeni. Na tusidanganyane. Tusidanganyane. Hata akiwa nani, kwa sababu yale madeni ni ya madeni ya serikali ya Kenya, ni lazima yatalipwa. Na sasa juhudi ni kuona kwamba yatalipwa vipi, na tutahakikisha tusiingie kwa madeni namna gani vipi tukienda kule mbele. Kwa hivyo mtu asijaribu kusema ati yeye akipata nafasi ati yeye atafutilia madeni mbali. Hawezi kufuta madeni. Sisi wote tuliwekwa kwa hayo madeni, na ikiwa serikali ya Ruto ama serikali ya nani, hayo madeni, dawa ya madeni ni kufanya nini? Kulipa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka nisisitize hivyo, kwa sababu watu labda wanafikiri kwamba haya madeni ambayo yako pale ni yale ambayo serikali hii imeingia ndani mara moja. Hakuna. Haya madeni ni madeni ambayo yana historia, yametoka kule mbali na riba ya juu. Na hiyo ndio sasa rais wa Jamhuri ya Kenya anapambana nayo. Kwa hivyo mimi nasema tuko hapa, sisi tunamuunga mkono, tutasimama na yeye, hatutamwacha peke yake, na mimi nasema kwamba tukae ngumu, Kenya itakuwa imara chini ya Rais William Ruto. Asanteni sana. Mimi nimemaliza yangu. Sasa nataka nimwalike Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua
naye aje aseme machache.